Wakazi zaidi ya 14,000 eneo la kati wanatarajia kupata umeme nyumbani kwao kwa mara ya kwanza chini ya mpango wa kuunganisha umeme mashinani. Kama Umwangi anaarifu zaidi kutoka eneo bunge la Mukurweini, kaunti ya Nyeri, ambapo nyumba 960 zimepata umeme. Naam, asante kutoka upande wa studio. Na hii leo katika kaunti ya Nyeri, haswa eneo bunge la Mukurweini, wakazi zaidi ya 900 watakuwa wananufaika na huduma za kupata usambazaji wa stima kwenye majumba yao, na wengi ni ambao wamefika hapa siku ya leo ili kuweza kujumuika na wale ambao ni wasambazaji. Na kwa sababu nao kati ya wale ambao wananufaika, nataka nijumuike na huyu ndugu hapa. Nataka ujongee katika runinga ya Citizen TV, tueleze kwa majina unaitwa nani na umekuwa bila stima kwa muda unatoshanaje, na stima ambayo inakuja siku ya leo itakusaidia kivipi wewe kama mkazi wa hapa? Kwa majina naitwa Samuel Itabo. Nimefurahi juu nimekaa kwa muda wa miaka mingi, hata tangu nisaliwe sijaona stima kwetu. Na leo umekuja, na hii ni maendeleo imekuja hapa kwetu Mukurweini, na hii stima itatusaidia hapa kwa vijiji kufanya mambo mengi. Stima unajua inasaidia mambo mengi. Hata kama mko unalisha ng'ombe, inaweza kusaidia mtu kwa kutumia ile mashini ya kusiaga ile majani. Asante sana. Nitakuwa nazungumza na mmoja wa bodi ya kampuni ambayo inasambaza stima siku ya leo. Ndugu, tueleze kwa majina unaitwa nani, na mradi huu ama mpango huu ambao mlionao unafaa kuwafikia watu wangapi katika eneo la kati? Asante sana. Kwa majina naitwa Mark Ndereto. Mimi ni director kwa bodi ya Rural Electrification and Renewable Energy Corporation. Katika eneo la Mlima Kenya ambao tuna county 9, tunatarajia kuwafikishia manyumba 14,000 na kama 950 hivi. Hii yote tumetenga kutokana na usaidizi wa serikali. Tumeweza kutengewa shilingi bilioni 2.1 ili tuweze kutimiza mradi huu. Kazi yetu ilikuwa inaishia tu kufikisha stima pale kwenye nyumba, lakini kuna ndugu zetu wa Kenya Power walikuwa wanakuja wanaweka zile mita. Lakini sasa serikali imeona hayo pia kuna changamoto kidogo. Sasa tumeruhusiwa tunafanya mradi wote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hivi na maanisha kwamba sasa tutakuwa tunaweza kuconnect stima na tunaweka mita, tunawacha wameanza kutumia immediately. Utaona wengi ambao wamefika kupata stima siku ya leo ambayo inanuia kuhakikishia Wakenya wote stima kufikia mwaka 2030 ambao ni ruwaza ya kitaifa ya kumpa kila Mkenya mwangaza kwake nyumbani. Kwako studio.